Chuo Kikuu cha Nairobi kishirikiana na shirika la utafiti wa kilimo na mifugo nchini KALRO imezindua mbinu za kisasa kuhifadhi mazao kwa wakulima wa njugu eneo la Nyanza. Kupitia mradi wa EWA-BELT, wakulima wamepata kuelimishwa kuboresha usimamizi bora wa mazao hii kutoka shambani ili kupunguza hasara hasa kwa msimu huu wa kuvuna. Here we are promoting, for example, the pix bugs, which ensures that moisture does not accumulate in the peanuts during storage. Akizungumza na wanahabari, meneja wa mradi huo Profesa Sheila Okoth alisema kuwa madhumuni lake ni kuimarisha uzalishaji wa vyakula ili kufaidi ule mkulima mdogo. So that within a small farm you can intensify production so that you get a lot of output. Aidha, afisa utafiti kwenye shirika la KALRO Francis Wayua alihimiza umuhimu wa kupanda zao la kienyeji inayosaidia kuzuia magonjwa sugu na kuweka akiba ya lishe. Neglected and underutilized crop, finger millet and groundnuts. Because these crops, they are highly nutritious, but their cultivation is disappearing. Especially in these times that we have many diseases like COVID, how we can use these crops to improve the nutrition status. Mradi huo kwa sasa iko kwenye kata ndogo ya Nyakach iliyo kaunti ya Kisumu na Karachonyo kaunti ya Homa Bay. Nikiripotia Radio Taifa kutoka kaunti ya Kisumu, jina langu ni Grace Wafubwa.